Nisikilize mwanangu, nimekuambia kwamba sifiki town. Wewe ambacho uelewe ni nini? Mimi nifike tu pale mjini, bro. Yaani kwa vyovyote vile hata kama ufike mjini, mimi nifanye tu mchakato wote kwa vyovyote vile mimi nifike mjini kaka. Nisikilize, uwe muelewa wewe. Sawa? Uwe muelewa. Mambo? Unaenda wapi? Na njoo, nisikilize wewe. Next time, sawa? Wewe unaenda mjini na mimi naenda mjini. Ila mimi nimekuwai. Dada sikia, mimi ndo nimemwai. Pate so vite bigoro pushani kama unajora kichwa shingo na nini sipengi darau. Manyanya darau. Masimango darau. Manyanya. Mungu alonipa kilema wezi ninyima window. Sikupanga mendiri kuliwa Sibu na kupatia ilusa. Nenda hospitali kafanya check up, then ukapumzike. Ila wachati bwana, ipati na madanga bwana. Ila madanga, ningejuta nje kosa mkuja kwenye ipati. Ningejila umu sana, eti niataka nisitike ipati. Singe niteka sana, kwenye masha pipo kwenye Daiga. Pablo. Pablo. How chun? Eh, mana musang kay wapi? Aman dan pandai yang genza. Aman dia kaki. Moja kwa moja ni dia kucheza. Nungejuta kosa kuja kwenye ningejilaumusa elinitate nisitoke singeni chakasa kwenimushe ipo kwenye kazimwaga bebe mwana sadosu yuko kwenye kabishisha bitu mwana wao nasikia nasikia nye nasikia nye unasikia nye nasikia nye nye besi pombe mchanganyie baba Kibango ipo na kwenda meza na nye kunisome. Kibango ipo na kwenda meza na nye kunisome. Kibango ipo kimeandikwa tajiri na nye kunisome. Kibango ipo kimeandikwa tajiri na nye kunisome. Na kwenda meza na nye kimeandikwa tajiri na nye mwenye fujo na nye. Kibango, nakwenda meza nani, imeandikwa tajiri nani, umekomesha nani, nani. Kibango. Simu, simu. Ramadan, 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 ya habibi. Wendao. Nini? Hii chakula cha nini hapa? Mimi nenda kwenda kumwaga sisi tangu jana nilikuta baba vimetaka kumwaga. Nenda. Ndio kabisa nilikuta toka jana. Nataka nikamwage jalani kule hivi. Sasa naona uvivu. Mwana amkati na cha uvivu nikamwaga. Ndio tangu jana sisi hawajavia mtoto wako. Sisi nimeharibika kwa hiyo. Basi sawa wewe msaidie kumwaga. Pia. Eh? Wewe kumwaga. Mwage kukuwa pale na mwaga kuja jana. Mwaga same chat, mwaga same chat. Sikia. Wewe watangia kuku hivi na hotspot lake, walio Mungu hotspot. Daila. Kuku atafungua hivi. Ah, wewe funua, sio visiguse ardhi. Au ngoja sikia, mwaga. Tunakusaidia tukumzika, ndio nikabidi mwaga. Makosa. Fanyaga makosa. Fanyaga makosa. Ah, wana kula. Yuka vijana tangu jana hivi kuku. Vina kula. Yeah, kuka ya mwaga. Vina gombania bae.
Ina maana kumbe kuko ndanoa na mimi demone. Wewe mwanabu. Ni Arabu. Nini Arabu? Sio wa Pemba. Namjua mmoja wako. Mmoja wako mjui. Mkimwona mkiimbia naomba na hela. Kai bikai.